the job I'm talking about. Since job haikuwa kwetu. Guys, that is the site we are talking about. Sometimes inabidi tunajituma manzi. Na tunajituma bisawa sawa. So guys, this was a project ni kwa ntafuta, but sijapata. So, na tunasema, sahi tuko kwa field. Sahi tuko kwa field. Najua bado hii video venye naichukua.